mwenye huu uwanja amekubali kutuuzia akiwa Marekani. Najua nimeona kwa mitandao, sijui mnasema huu uwanja ni wa nani. Thutha wa trending audio area ya korirwo ikilika ile erikanire ni adama na modo wetu werimo riu anigukoretwo na speculations nyingi guku nenda-ini. Andu ni marakorirwo makiuga ati mugundo uria kanitha munene wa GCM kuriguo bypass kurerikana ati ni wa Adama. Uu ni thutha wa Karango wa Muraya gukorwo agipost gabica gaka na arakihura mena Brian wa Ndarugu. Arakiuga ukihitaji mawe ya Ndarugu, call my boss Brian wa Mawe, na ikorwo akiheana namba yake. Thutha ucio Adama ni athire hau comment section na arandika uu: tera yo boss Brian hena mwako munene muno, umwetereire arehe mahiga hau bypass. Ena stock ya kuigana? Nake Karango arake mucokeria: hena wira munene muno, githuki giaku ni giathunduka. Thutha wa comment ino, andu niguo maragikorwo na speculation, marakiambia kuga ihihi kanitha ugiakitwo mugunda-ini wa Adama. Magathiĩ na mbere makauga agĩkorwo nĩ wathikĩrĩirie audio ya handũ ndamakorirwo akiuga kanitha nĩ ũramũbatara gũkĩra ũrĩa we aramũbatara. Hau nĩho mafanza marakorirwo rĩu mena speculation ĩno. Rĩu bishofu nĩ agĩkinyĩirwo nĩ maũndũ maya amu nĩ makorwo magĩtrenda na njĩra nene haswa mũno mwena wa TikTok. No nĩo kana agĩtheria na akiuga ũrĩa ũkoretwo kana ũrĩa ũmũhete mũgũnda ũyũ akoragwo kũrĩa ũguo mwena wa Rũraya, na nĩ akoragwo akĩrĩha mbeca o mwaka. Akĩeretha nĩ arauga mwene broti ĩno nĩ etĩkĩrĩte kũmenderia, na oroho akauga na itanya rĩake oneo marigainie kana ĩyo thutha wa kanitha nĩ magĩkorwo makĩenderio kana ene nĩ magĩkorwo magĩtĩkĩra kũmwenderia. Oho nĩ ongereire akauga mwene arenda kanitha ũcio gũikare hau ũrĩ, na nĩ okaga na agathiĩ the Lord's Stone agĩkorwo akĩmahe support. Bishop nĩ arauga mũndũ ũyũ kana mũthuri ũyũ nĩ amendete mũno kana nĩ endete kanitha ũyũ, na this is where it's supposed to be. Na akiuga kana nĩ itanya rĩake gũkorwo agĩaka ngoroba. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ mamũthinĩkĩrĩirie kana mathinĩkĩrĩirie kanitha wa GCM nĩguo magũthiĩ na mbere kũrikĩra mahoya-inĩ. Mũrori, reke ngũtigĩre video ĩno na ndũkariganĩrwo nĩ kũhutia like and subscribe button nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra videos you get notified. Kwa sababu huu uwanja tunaununua. Praise the name of the Lord. Mwenye huu uwanja amekubali kutuuzia akiwa Marekani. Amen. Najua nimeona kwa mitandao, sijui mnasema huu uwanja ni wa nani. Eh? Mwenye huu uwanja amesema anataka hili kanisa likae hapa. Na ametuuzia. Na on December anakuja akirudi sherehe za nyumbani. Praise the name of the Lord. Sisi huu uwanja hulipa mwaka mzima. Sasa tumelipa mpaka December. Sababu mwenyewe hayuko nchini. Na amekubali kutuuzia. Na tukijengewa hapa, lazima hapa tutajenga makao mazuri na ofisi za wajane. Ndio hao wa mama wakae vizuri. Na mimi naomba Mungu, sio hata huu uwanja, hata huu uko hapa nyuma. Ninaomba Mungu ya kwamba watakubali kutuuzia. Unajua saa zingine tunaona kwa mitandao tu, tunaamua acha tunyamaze. Eh, si ndio? Tunasema ni sawa. Wanajua vile wanasema na sisi tunajua vile tunafanya nini? Tunajua. Na soon najua tumeanza mpango, our development manager Mr. Elias ameingia into talks na mwenyewe, they are conversing, tunaongea. Na mwenye huu uwanja anasema anataka hili kanisa likae wapi? Hapa. Na tumeanza mikakati ya kununua na hapa.
tutajenga gorofa ambayo haijawahi onekana hapa. Huu ndio wakati wetu sasa wa kumtumikia Mungu. Praise the name of the Lord. Wakati tumewekwa katika macho ya watu watuone, wakati tumewekwa katika midomo ya watu watuseme, huo ndio wakati mzuri wa kutumikia Mungu. Na wengi wataokoka na wengi watampenda Mungu kupitia hapa. Kwa hivyo hayo maono ya kununua huu uwanja, muende muyaombee. Muyaombee sana. Muyaombee sana. Hallelujah. Muyaombee sana. Huu uwanja mwenyewe ni mtu mzuri sana. Tangu tulipokuja hapa almost miaka miwili sasa inapita, ametupenda mwenye hapa. Na hata akikuja Kenya huwa anatuletea chakula the Lord store. Sababu ni mzee mzuri sana. Kwa hivyo on December, mimi najua tutaimba wimbo wa sifa hapa. Praise the name of the Lord. Ni wangapi wanapenda Mungu wetu? Amen. Zidi kumuomba atutendee mema. Na mimi najua ya kwamba Mungu wetu atazidi kutuinua. Na atatuinua viwango. Na already ametuinua. Ndiyo maana unaona, unajua kama huko juu hauwezi onekana, kitu kiko chini huwezi kukiona. Ha? Si hata hapa tuko na vitu viko chini. Nyinyi mnaona kitu hapa chini? Na uso wangu? Mnauona kwa sababu uko juu. Huwezi onekana ukiwa chini. Tunaonekana kwa sababu kuna mahali Mungu amefanya nini? Ametuwekelea. Lakini huu si wakati wetu wa kukoma. Huu ni wakati wetu wa kuomba. Watu wasikome kuomba. Huu ni wakati wa kuinua maombi. Huu ni wakati wa kuinua imani ya kwamba kile hakikufanyika kitambo kitafanyika hapa katika jina la Yesu. So kwa hivyo mzidi kuomba na Mungu atatuinua zaidi ya hapa. Na mimi najua tunaenda, Mungu anatuhitaji sana na sisi tunamuhitaji. Sababu Mungu anahitaji ili umrudie ukiwa salama, nasi tunamuhitaji ili atuweke salama. Hapa hakuna mtu hahitaji Mungu. Lakini ukumbuke Mungu anaweza akafanya bila wewe, lakini wewe huwezi fanya bila Mungu. Praise the name of the Lord. Weke imani yako hapo. Are we together? Kwa sababu huu uwanja tunaununua. Praise the name of the Lord. Mwenye huu uwanja amekubali kutuuzia akiwa Marekani. Amen. Najua nimeona kwa mitandao, sijui mnasema huu uwanja ni wa nani. Mwenye huu uwanja amesema anataka hili kanisa likae hapa. Na ametuuzia. Na on December anakuja akirudi sherehe za nyumbani.